This is a classic radio. Radio KDR FM 100.3 KDR. OMUDIGIDO GWA KDR FM. Yes, kongera okubaka tubategeza era security eri kurukuru. Security eri kurukuru. Oyo musajja yesa we sente. Oyo era ga soma chebaita ikonome. Ikonome. Ya soma chebaita ikonome. Achiche tuli wano. Olo KDR kweze miaka tiri etano. Etano. Inga tuli kumpeo. Obuhiriza. Ndama meriti wa matikezo kwa niliza. Nakuwe medramu RDC. RDC. Ye mama wa fe. Kuna basi tuse. Basi tuse. Wani wukansara kwa waita Bizimungu. Bizimungu. Akamba chief thanks for coming. MC. Waji. Oku mtumajera. Bato ni sama kikyo ni kiliza na ukilaba security ni kurukuru. Yee. Jitia mkwanto mungalo. OMUDIGIDO lidako katino kano kalango mpakaze kutia tuagala honorable Dr. Emily versus minister Matia Kasaija aliasinga minister asinga olimba olimba minister asinga olimba olimba minister wewa asinga hey liko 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 okay nama masimbeleno wei moti nenga temutu ukakumizi hinda ano kwa wei hichi wei buu kamigena kundeno kata tuwaka na kumale javisi wate munduke ilawe miku wangu wafao kakati mundesa indisani tumegali davali watu wei moti navali masoka kamera zafi mbisesa nwe funeo koka space ajiri yao mwetuti neno wetuti ajiri yao nije wali mkweta wako na mkuri ile mwenga mbila wala yivugwe inje pofi ya soko mveo au mveo mikuwa atuleteka lifaaga nana pofi ya onide bakulubana tuve sewa mkama wafe wama chalima fuga kama wafe abanuja waza sunde thank you for coming ya man mwema ya kutu tulina wabaidi ya wakami nyo abanu yukando we have so many atuza tulina atuza tulina amatande musete magino we have our sponsors OMUDIGIDO GWA KDR FM. This is 100.3 KDR, number one local station. OMUDIGIDO GWA KDR FM. This is a classic radio. Radio KDR FM 100.3 KDR.